Somtech Phone Spares and Repair located along Kenyatta Avenue, Nakuru CBD in Wilma House, first floor, room number 9, offers you the best from repair services in broken screens, water damage, motherboard repair, power button, flashing and unlocking of phones, troubleshooting and inbuilt batteries replacement. All phone accessories are available including LCDs, touches, ringers, memory cards, headphones, flash disk and flash drives, and screen guards are available. Original smartphones are available on Somtech Phone Spares and Repair. You can call us on 0720725528 or 0799678080 or text us on our WhatsApp number on 0720725528. Somtech Phone Spares and Repair, your home of smartphone repair and maintenance. Ngoma yake Jay Praiser akawa pia collaboration na Tari Danger pana Diamond Platnumz Chibu Chibu Day ambayo ilifanya fresh back in days. Unajua kikibao mwanangu kwa kichwa back in days kinanikumbusha kipindi nanunua my first offer, unanielewa? Eh, hey, ilikuwa 3000. Sile ngoma ndo nilitumia kufanya test nile. Napenda ngoma loud. Ndio hivyo. Alafu naumia majirani wako. Ah, wacha majirani. Pia bi mkubwa na complainigi. Waga mimi volume napenda ikae juu yani. Kae mahali pake. Eh, alafu kama nyumba ni dogo waga inakuwa concentrated. Unanielewa? Alafu na kwa muziki unakwenda vizuri. Unajua kama last weekend tulikuwa tumetoka Dubai, hii weekend sijaenda popote. Lakini nilikuwa tuna stick around. Ah, siko na Kakiru. Eh, sikwenda mahali. Eh, lakini cha msingi hii wiki nimelearn vitu vingi sana. Nimelearn hii wiki kana kwamba yani jipende sana wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Basi unajipenda wewe mwenyewe mwanzo ndo unapenda wenzako. Ah, before upende mwingine kwanza jipende. Before umejifunza hii wiki. Umejifunza kitambo. Oh, okay, mimi ndo ninapata experience. Sasa ndo nasana ndo mind inakuwa consistent. Ni kama watu wengine wanachulia hivi ni kama siwaelewi ni kama wanakuja wakuji unanielewa. So nikajua okay. So uage kwanza mtu anajipenda mwanzo jiweke kama ni makeup mtoto wa kike paka tengeza sura. Kama ni out unapelekwa kama kama kile kitu ambacho kinakufanya ufurahie dunia ni kufanya tu yani kukaa kwenye barabara unaangalia enda kaa kule. Make sure unajienzi. Mtoto wake kama unapenda kupiga makeup foundation 1, sijui makeup 2, makeup 4, weka. Weka zote, weka zote. Pia zile zingine za kuchora huku kwenye eyebrows zile. Ndio hiyo sasa hiyo. Hata pia chini kwenye mapua ukitaka kuweka zile vipini. Ukae kama kinaisha. Poa wewe fanya. Kama inakufanya feel good na happy. Hiyo. Do what makes you happy. Cha msingi ni ujipende. Ujipende mwanzo ujienzi. So kabisa nasema asante sana kama katika dakika 14 pale imebaika ipige mida ya saa 5 Afrika Mashariki popote ulipo. A very amazing Guten Morgen na tumeona zili kuenjoy kwa mpigo zaidi. Inaitwa Link Up za tu chombo kwa hiyo. Alafu una rock the baddest, the GS. You already know. Ya Ramtez, Legrand Super Kid, we good to go. Ushindi ni mkubwa sana. Na niko na yule girl. The Empress Eve Melissa. Na ito yako inakuwa mrefu. Ando hivyo, ujia nini, ujia tatatata, tukiza kupige maintro hapa, ukisikiza ya videographer mwanzo, utaya utasikia vitu vingine ujezi wana. Nataka tukiingia mara hiyo nyingine pia ajipige hicho. Waga anaongea vitu ambavyo havieleweki. Kama wewe ni familia sana kwenye WhatsApp group, utampata kule, mastopa, napigana stopa, yani mtu anashangaa mimi nikiamua for she school. Kwa sababu ile kitu, alafu nimpelea watu, unaelewa? Social media is not for the weak. Okay. Kama hiyo ya week utalia. Ndio maana waga mimi siposti. Niko social media niko YouTube tu always. Kwa YouTube tu. Kabisa. Pale kwenye channel yako pale. Hasa hata kwenye channel ya kwangu ku view movie. Alafu na cheki pia maneno ya wasema celebrity. Ndio hivyo naangalia trends na kona mgani. Alafu pia unajua bi mkubwa anapenda kuangalia sijui mama kabiwa wa Jesus nini. Na situkia tani naanza kuzitamani kuziona. Unanielewa? Ana kuinfluence. Ananiinfluence kwa namna moja au nyingine. So kama ndo unatusikiza inaitwa Link Up Satumi unaniita the baddest Ramtez Legrand Super Kid we good to go. Ilikuwa ndo kama karibu tunaingia pale hivyo second hour second floor. Alafu utakuwa unapata muziki mzuri na kuahidi leo mtu wangu na banjuka like nobody.
good vibes, Ndoivo. More music, less talk. Ndo hivyo manze. So make sure kama unakamata kijiko, unakamata kitano, unakamata mezo, unakamata mitungi, alafu vitu nakuwa fresh. Alafu pia kumbuka, share na zili kuwa tari danger moto. Uh-huh. Wakati ya babu unatuambia, unasikiza show kwa simu gani, alafu unatuambia jina yako mwanzo. Lazima utie jina lako. Kikosa kutia jina lako, tutakubiga vipi? E, alafu ile tabia mimi nikimaliza show na patana kwa badamu, naambia show ilikuwa litiri, alafu kutuma SMS, hiyo tabia iishi ndio na ile gani. Tunaitia pembeni. Tumakiniki. Mtie SMS, mwende pale kwenye Facebook, mtie kwenye comment, basi tukisonga. Waeleze kwa Kiswahili vizuri. Unaona kinakuja vizuri. Mimi nakwambia I've been practicing. Ndio hivyo. Unajua ndaliokuwa ndani ya link up, ukishaingia tu ndani ya link up, unakuwa na furaha nyingine hivi mpito yani. Yaani ni kama unakula yani supu ya kitenesi, ni kama unakula nanasi hivi alafu ongeze maji juu. Unaenda ukali ile ukali. Ni ukali lakini utamu ule. Ndio hiyo sasa. Unajua kama sasa hivi madugu zetu Waislamu wamefunga ile. So mimi nategemea sana hali atanialika kwenye msikiti kule kwa sababu ile design ya wali Nategemea akitoka kule Mombasa aniletee mabuyu. Ate mabuyu. Aniletee zile tende zile. Oh, tende. Basi aniletee kashata, aniletee chari. Okay. Ah, tunaelewa. Ndio hivyo. Ah, tunaelewa umekuwa Mombasa kidogo umetulia kule. I've been doing my research. Ulienjoy lakini? Lakini kule ndo nyumbani. Kule ndo nyumbani. Lakini mbona ni kana kama Kiswahili kikutaki? Mimi, mambo yangu ni ngumu, wachana nayo. Okay. Tutu yake pembeni. Lakini asante sana wewe tena ambao unazidi kutufollow right now kupitia 101.7. You already know ni ndani ya Eagleson Radio 101.7 kuradhi serving the community. Inaitwa Link Up, sato ambao ni show ambao unapata vitu fresh, mzuka, unapata celebrity talk. Zinakwenda namna gani, lakini kumbuka pia the meantime na pia unapata chance ya kuitisha request ya ngoma yako ama pia ngoma ya mtu fulani unielewa. Mm-hmm. Alafu pia kama unataka ku appreciate mtu hapo unaweza amekuwa mzuri kwa kwa mzima amekuwa akikusupport. Ndio hivyo. Basi ngoja pia ni birthday ya rafiki yako ama ni birthday yako pia pale tuambie. Ndio hivyo. Tutakuchezea request ile ya birthday. Hapo kwanza hapo kwa Harmonize. Hapo kwa Harmonize. Unaona zile ngoma zote za birthday nimesikia. Harmonize ni namba 1. Harmonize Konde Gang. Ile ngoma ile hata nilikuwa kimdedicate sikia birthday yangu. Kabisa. I feel good. Kabisa. Tukiingia kuhusu Konde Gang tutakwenda kuzikuja kuongea kwa ile story ambayo ili trend na bado na trend. Na bado ndo topic yetu. Na ndo topic yetu. Utuambie bwana, is it right for you kupigania rafiki yako? Unanielewa? Kama rafiki yako kuna fight ambako kuna mtu yani ni kama kuuliza, je, adui wa rafiki yangu ni adui yangu kweli? Kama mimi ni rafiki ya Melissa, alafu Melissa mwenyewe adui yake ni Lumbasi. Unanielewa? Kweli mimi kama Ramtez nafaa kweli kuhate Lumbasi? Unanielewa? Hiyo ndio swali. Na kama pia wewe mwenyewe unachukua adui ya rafiki yako kama adui yako, tueleze kwa sababu gani? Unanielewa? Alafu vitu vitakuwa fresh kabisa. So cha msingi, make sure una talk na sisi, unatuambia show iko namna gani, unazidi kuenjoy kwa place gani, alafu vitu vinazidi kuwa mashamsha. We are coming back. Rider. Kitu amazing sana hivyo inaitwa Dotsuma yake Otile Brown. Otile Breezy. Akimshirikisha nani yule? Alikuwa Medi. Medi. Kibao fresh hivi ambacho kiliweza kutrend sana. Ulicheki wewe lakini? Ulicheki ile kibao by the way ili trendy na ikapata viewers wengi sana. By the way, kama ngoma yenyewe kwa sababu alitoa ni kama ile video lyrics ile. Mm-hmm. Alitoa Nightman's Kizungu. Akiamungu. Wea. Lakini tukae poa oya. Tukae poa eh. Sikitu Kiswahili. Wajua nini? Mhm. Wajua hata nilicheki kuna mtangazaji fulani. Uh-huh. Alikiboronga design fulani TZ. Huko sio peke yake. Sio mimi pekee. Uh-huh. So ni ngoma ambayo ilitoka 9 months ago ambayo right now iko na 2.5 million views. Uh-huh. Alafu kama unacheki ngoma ilitumika sana kwenye weddings, ulicheki kwenye masherehe. Watu ambao kama walikuwa kwenye ndoa wanaanza hivi mapenzi re nini, watu walikuwa wanapiga ngoma kama dedication. Unanielewa? Ulipigiwa ngoma? Na nani sasa? I'm all alone bana. Pole. Jaribu tafute mtu. Pole. Asanteni sana wale ambao unatufollow kupitia 101.7. This is Ramtez Legrand Super Kid. You already know how we do. Rocking the baddest, the G-est. Ushindi ni mkubwa sana. Hallelujah. Hey, Allah, okay, the Empress Eve Melissa. Isi na mambo mingi wadau. Lakini mwenzangu hapa. Wajana kumbuka, wakati mwezungu mzaifu, imenekumisha sauti yake, mtangazaji fulani hivi.
Lakini huwa apenda kiongea huaga na chekacheka sana. Nitakufahamisha tukimaliza show. Nitakufahamisha tu. So unajua hata ilikuwa intro sijamaliza. Waje nile time get huaga tukipiga intro kwanza nacheka, alafu ndo tunaingia. Kabisa. So nasema asante sana wewe ambao unatufollow kupitia mtandao wa Facebook, sisi tunatumia Egerton Radio na kwenye nambari yetu ya simu tunatumia 0796 5052. Natumai tukopoa. Kabisa, make sure SMS yako inakaa mkojo, unasikiza show kwa sehemu gani, alafu mimi nakuwa na press request za kwenyu kabisa. Alafu kama pia uko na birthday, unanielewa? Uko na mtu special unataka kumcelebrate. Basi. Wale ambao mapenzi nakaa poa pia unaweza tuambia babes wa kwako pia tuna big up. Basi. Mapenzi yana nyodo, lakini kama uko na poa na babes wako wako pia namwambia babes Ramtes kakubiga kwenye radio. Mapenzi yana run dunia. Alafu leo ni weekend, unanielewa? Uwaga mimi nazungumza masuala ya mapenzi weekend chunga sana. Weekend ni tricky by the way. Ni tricky. Lakini kwa nini nikuulize? Melissa nikana kwamba yani hii ni word yako, unanielewa? Hii tricky na kwaga word yako. Tricky. Ni vocabulary ambayo ulikuja nayo. Nilisikia kwenye WhatsApp ukatoka, "Ah, Lumbasi anakuaga mtriki." Lumbasi ni mtriki sana Lumbasi. Ukasema Lumbasi ni mtriki. Ukasema siku nyingine, nikaona kwamba nani wangu ananizengua ni mtriki. Ni mtriki. Ara mtu zamani unaona kitu ni tricky. Hiyo jina nilizoea tu. Oh. Nilipata tu kuizoea. Oh, lisa. Ndugu zangu wanapenda kuitumia kwa sababu ni influence. Ndio waka kuinfluence. Kabisa. Kama ndo unamfollow anaitwa Melissa mwenyewe. Meme Lord mwenyewe. Pale hivyo kwenye lazima niwachekeshe. Alafu pale kwenye Instagram yake anatumia kazmoji. Instagram anatumia kazmoji. Inatumia nini? Niko bado pale mdogo. Instagram anatumia nini? Instagram Melissa, Eve_Melissa. Kabisa, unamfollow pale, una make sure ana look fulani vya mezi na amepiga denim imekaa sehemu. Mtoto wa kike dread imekaa sehemu. Sasa ni vile tu sijaenda retouch. Hujaenda retouch. Retouch ni kila siku lakini. Hapana basi. Sema ndo maana nimezipatia times zeke kidogo. Zeke. Zichakae. Ndio hivyo manzee. Kitengeza. Mtoto wa rijojo. Ndio hivyo. Mtoto rijoja amependeza, mtoto yani kutoka Uswahilini. Kama ndo utamfollow utaangalia kwenye Instagram yake. Na market vizuri, anapiga denim na kasemu. Black yake amepiga imekaa poa. Alafu pia kumbuka ni mtoto ambaye ametoka kwenye greener pastures. Watu kutoka sehemu za Njoro kule. Kule hivyo ni greener pastures. Usichachishe. Kuna baridi baridi kule. So mapenzi yananawiri faster sana. Unajua tu kutoka sehemu kama kina Lumbasi, watu kutoka huko sijui Ponda, sijui Kaptembwa, Weaver, sijui Bangladesh, watu wajui mapenzi kule. Kwa sababu kule kuna chanika, yani kuna ile unajua ukuwa romantic, unanielewa mwanzo. Kama tutoka kidogo sasa nikuelezee, nikupatie ka tip ka maisha, unanielewa? Unajua sehemu zile zilizo na baridi sana, huaga mapenzi yananawiri sana. Kwangu naona ni kama ni trick. Pole. Ukishafika pale kuna kampuni ya Sweetie. Enda kakae hapo mtoto wa kike. Tafuta yogurt kae pale sehemu. Make sure unatafuta ule mkate wa shilingi 50 umekaa pale sehemu ya Ken Blessed. Alafu chukua leso, tandaza kiti chini. Nakwambia mtoto wa kike utatulia hivyo tena tu mwanaume kashuka na Land Rover kakuza, "Hey babes, inakuwa namna gani?" Hii ni tricky na kupatia mtu wangu. Siti uwishi. Waga kuna kuenda hivyo. Kwa sababu ukiangalia sehemu zile kuna dasti waga kuna zengua. Si hapa banga hapa. Matope tu mavumi. Si hapa Weavers, hapa sijui Kaptembwa nini. Si hapa Shabe amna sudanganyo huko zipata mpenzi mzuri. Ukitaka mpenzi mzuri kule Njoro. Tembea tembea kidogo pale Home of Champions direct nini. Tafuta kilinyaga kilicho nini. Kwani mpenzi wako na Home of Champions? Sio Home of Champions. Mimi nafanya kupeana example. Mpenzi wangu ni Mkenya. So, kuna kilicho. Ukifika kwa kina Lumbasi kidogo Bugoma, sielewi, lakini Kenonga anaweza tufahamisha. So, Kenonga sijui tuupatie kwanza form. Kenonga anafaa atudie. Atuambie kule kuna kwa namna gani. Na pia kwa kina Coast wetu geti putiputi. Kule kwenye barabara. Inakaa poa. Kama unatusikia nasema asante sana kwa yeye tena ambaye unasema nasi kupitia ukurasa wa Facebook, tutakuwa tunawacheki kabisa. Lakini kumbuka pia before ni wacheki, make sure na mimi nawacheki kupitia line yangu ya SMS, wanasikiza show kwa simu gani. Kama ndo napita naona, lakini pia nikipita na wao, ebu Melissa cheza kama kwenye Facebook alafu mimi nipite na SMS mtu wangu. Basi namuona Aluko Junior anasema show iko fire, ameka fire emojis, we good to go. Namuona Samuel Dambuki anasema tune in from Ever Ready, we are good to go. Finya kidude. Na muona Manuel K. Manu anasema ako lock ndani ya show, keep it up Ramtez na team yake.
na muona Yada pale, guys of mine, Morio, anasema show equality, amekafa emojis, big up Yada. Naona Rachel Wangari, anasema Ramtez and Melissa, listening Miki Wangata, love the show, fire emojis. We love you back, Rachel. Kabisa kwenye line yangu SMS nasema asante sana kwa sababu unatisha kinoma noma mnakaa mkuja mnavuka. Alafu mimi mtu asinitumie kwenye line yangu ya simu bwana. Tukue na heshima kidogo kikazi. Alafu visitor kwanza ka fresh. Waingie pale kwenye official network. Tunaona kwenye Facebook na kwenye radio kwenye SMS line 0796765052. Kabisa. Nikicheki pale bwana niambia mapenzi yana nyodo. Hiyo ni nini hujaelewa? Ni saa. Hebu yeke kwenye kwenye pale hivyo kamusi alafu mimi nitaipitia baadaye nitakwambia na maanisha nini tukimaliza show. Alafu anasema hello Ben Kimondo kama kawaida hadi tamati ya Sunday sana Kimondo. Alafu pia anasema haha Ramtez kaenda Dubai. Ndio hivyo bwana. Mimi nilikuwa Dubai. Sina waeleza. Na mpenzi wangu. Ukiliopita ile mpenzi wangu tulikuwa tumeenda kujienjoy tukajivinjari. Hata kuna mtu mmoja ulito jina letu. Ni nitakwenda kuna kuchapia mtaa. Iko kwenye Google Maps nitakusachia. Ipo Ramtez na bla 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 hapo. Mbona usemi yule mpenziwe? Tushie na SMS. Nilikuwa na cheki anasema I'm requesting matatizo yake. Pre. Mbona mwalimu wa street anasema tuende nalo hadi tamati. Big up mwalimu wa street. Pia namcheki DJ XDZ. Yule DJ wetu yule. Alisema ni wasalimie lakini. Tumsalimie kasi. Alikuwa ako pale. Wapi? Yuko pale Infinix Brand Shop. Hebu na umuite tena kazini. Mambo yake afanye makekizi. Afanye makekizi. Afanye kazi na kapoa. Kuna mtu ambaye aliniambia atanitumia SMS na sijacheki nimekutumia namba. Cheki wewe, fanya hema. Fanya mambo lako. Fanya hema. Usiogope kutuma SMS. Unasema unasikiza show kwa sehemu gani, alafu unaandika jina yako alafu sisi tunapita nalo. Lakini bado nimeona watu. Aha. Nimeona Lesson KE anasema area top show. Aha. Na namuona journalist Lumbasi. Ule videographer wetu pale. Mbele mbele ule. Anasema we good to go. Anajuaga. Jeffrey OGHDC anasema good job Wazito. Ndio huyo nani HDC. Oh ni yeye. Ndio huyo sasa. Basi jina lake hapa ni geni geni hata hivyo atusielewi. Cheza kiempesa alafu utamfahamu, unanielewa? Hivi vitu lazima vikae same sana. Kabisa anaitwa Baikoko yake Demo Planners ambaye right now ina trend kitana nambari moja pale YouTube. Imepiga milioni ngapi kama hivi unaicheki? Tutakaa kuidiscuss Lakini at the meantime Bahati Wanani, make sure unamtag mpenzi wako na mtag lover wako, kama pia ex wako mliachana jana au mmeachana asubuhi, make sure unamtag kwa sababu bado yuko kwenye moja msafu ya mzofugeti, unanielewa? Wanakuambia mwana kulitafuta mwana kuligeti. Umeanza kukopa tu. Sijaanza kukopa tu. Mwana kulitafuta mwana kuligeti. Kwa hivyo kabisa. So make sure na mtagi sasa wakusanye kwenye kopa la love. Unanielewa? Lazima tuishi kwenye mapenzi sisi wanalenga. Kwani iko kitu gani? Hakuna neno. Mapenzi yanarandunia. Hapo sawa. Ushindi mkubwa. Pana bembeleza punda kwenye mteremko. Tushuke nalo. Kwani iko kitu gani? Sindio? Ndio hivyo. Ramtez like one super kid. We good to go. We are coming back after Baikoko yake Damo Platinums. Unge bado robo, ushindi ni mkubwa. Na yule girl, Empress Eve Melissa. We are coming back like we never left. Rise, Wasafi Records, you already know. Ndani ya link up za tuwe mewesha. Dakika pali mekatika dakika 18. Kabla ya kutimia media saa 5 Afrika Mashariki. Kama nuna check it away pali ni 17 zinakaa poa mwezi no 4. Ndo hivyo mwaka no utu. Utu yani 2021 itu bare. Kama na leo nasema asante sana wewe tena ambaye unaishi na sisi unatusikiza ndani ya 101.7. 101.7 nasema shukrani sana kwa sababu umetisha kinoma sana, you know. Ni ndani ya second hour kama na tunaingia design fulani hivi kukata na shoka mzuki ukae sehemu yake. Hii ngoma ilitisha sana. Kama umecheki ni ngoma ambayo ina trend right now number 1 pale hivyo nini no. Video ambayo imetoka tu juzi. Na right now natumaini ndio ngoma ambayo inatamba kwenye album yake Mbosso. Definition of love. Definition of love. Ni ngoma ametoa 1 week ago video na right now iko na views 3.2M. Ndio hivyo. Alafu kwanza ile dancing style. Ile dancing. Lakini nimegundua yule Mbosso wako na anajua ku dance. Ana dance. Unajua WCB waga sisi tuchukue watu ambao wana vipaji. Wana vipaji. Waga tuna. Wana sauti. Wana sauti. Bado unajua ku dance. Unajua kunengua. Unanengua vizuri. Alafu inakuwa ni mtu handsome. Baa.
Eh, ushiana na WCB kuna vitu vinakaa vileki. Wewe ukimwangalia akina Love Lover, ukiangalia usanii anavyoimba, nipo nyimbo yake mimi naipenda sana. Mbona nishatumia pia bi mkubwa kwangu. Ambaye naitwa ndanda ku play atusikize. Yaani ina mashairi yamepangwa yakapangika. Kama ni maneno namwambia hivi bi mkubwa na yani hata siku matatizo na sawa ya dunia. Tunaingia mbinguni kidogo. Lakini hivi, where do such men come? Such many wapo. Wapo. Hata mimi hata subiri. Niombe tu. Omba tu. Zidi kusali kukesha mambo ya Mwenyezi Mungu, zidi kukesha acha kula sana. Make sure tu unamwambia Mwenyezi Mungu unatafuta huyu Bwana. Hallelujah. Ndio hivyo. Prayer item nimepata sasa. Ndio alafu inakuwa ni tamu zaidi. Unajua kukuwa na mpenzi ambaye anakudedikitia nyimbo, unaelewa? Wow. Mashallah. Alafu ngoma ni alafu inaitwa Dede ile. Unanielewa? Unajua pale kuna sema naye sema ati sije kutamani mabedui de si mama wako ne yama number one. Unanielewa? Yama number one. So kama unatafuta mpenzi ukimpata inshallah na kuombea pia mimi. Mimi nakuombea mkuu na puti pia mpendwe. Unanielewa? Tutapata. Eh, mpate mpenzi wa enzi. Awaweke sehemu. Sehemu nyingine ya maisha. Kabisa, sende sana wewe ambaye unatusikiza right now, chombo kwa ewa inaitwa Link Up, tuna niita the baddest, the GS, Ramtes Legwan Super Kid. Toto, kwenye the second hour, kabisa kwenye samahani kidogo, ambao pia guest kidogo alikuwa hajapata time lakini atakuwa na next weekend tutakuwa na yeye poa kabisa. Nasema asante sana kwa wale ambao unalonga na sisi kwenye team SMS, wacha nipite na wao team SMS, wanasema namna gani. Anasema locked in, ajetuma jina Telkom, lakini atumai Joan Bodze. Anasema asante sana, umetisha kinoma. Alafu pia na cheki. Anasema tune in, I'm enjoying the show. In love with the hosts. Yeah, in love with the hosts. Anasema Melissa and Ramtez himself. Kazi nzuri sana. Big up. Anasema anaitwa Gillian Candy. Usi vile Gillian wako yule. Si Gillian wangu. Misi na demo nito Gillian. Amna. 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 Watu wewe wapenda kuaruka watu. Amna watu kama hao. So nasema asante sana kwa yote ambao unasema na sisi kwenye pia SMS. Kama naona cheki request za zenyu, nimecheza request yake alikuwa anataka Baikoko ambao ni Shay Press right now. Alafu pia ndakuwa na press matatizo yake Britain the Prince. Make sure pia unadondosha records za kwako pia kupitia mtandao yetu wa Facebook. Wa Facebook. Nasema pia asante sana kwa pia kwenye Facebook hao wawili. Pita na wao. Namuona Lucy Moraya anasema tuned in from Njoro. Big up watu wa Njoro. Yes. Namuona Morris Mutuku anasema from wherever I am tuned in HD Poet. Kabisa wajule. HD Poet ile mgeni wetu ile siku kabisa. Kabisa. Alafu pia Manu ananiambia kwa ndani. Manu jamaa wangu pale, best yangu. Tukunda unaishi sehemu moja. Rafiki yangu sana Manu kutoka sehemu za Kericho. Ako na wife wake pale. Okay. Wanatarajia mtoto yani inshallah. Ndio hivyo. Ndio hivyo kujipanga na maisha. Inataka hivyo. Kabisa. Kumbuka lakini pia msisahau topic ya kwetu waga kuna watu ambao wanapenda kufight vita ambavyo si vyao, ni za marafiki wao. Unanielewa? Hii ni kutokana na hivi nikuulize, hivi unafikiri ni kitu kizuri ama wanajiwe? Aki mimi before msikilizaji atuambie, mimi nitampatia take yangu baada kumaliza show. Kabisa. Kama unaona cheki kulikuwa na hii story ya Rivani Boy na Ibra na bado na trend right now, unapata Ibra ametoa ngoma ya kumdisi Rivani Boy ambao pia alikuwa anamtetea boss wake Konde Boy. I'm nice. Ukipenda anaitwa Rashid Nan. Bwana fanya research. Wewe usinchomea. Unajua tu Konde Boy. Anaitwa Harmonize mwenyewe kutoka sehemu za Konde Gang ambaye ndio CEO. Kabisa. Ibra kaandika ngoma ambayo mimi nitakuwa na press right now ambao inamdisi Rivani Boy. So ndo maana tunakuuliza msikilizaji, is it right for you to fight for your friend when they're in trouble? Yeah. Yani unapigana ile vita ni kama ni vita yako. Na ikuhusu. Hata haikuhusu kabisa. Hai. Ujambo na mtu ingize, wewe kazi yako mavichwa ndani, vicho ushaingia ndani. Unanielewa? Na hivi ndio watu watakuja kutobolewa macho huko. Kutobolewa macho huko. Lakini mimi nafikiri, ni kama ni rafiki yangu acha kukwambie. Fight for you. Hata kama unajua uko na makosa. Tutajua tu. Tutajua tu stand yako by the end of the show. Tutajua stand yako, lakini kama pia kama usii
pigania inaweza kuwa ta si vita like it physically ni ile kitu na I'm not going to agree with you my friend usikubali hichi unajeta kuambia rafiki yako usikubali hichi ni kama pia una psych na yeye unanielewa hebu kitu kama hicho kama ushake face pia tuambie pale utuambie pia inakaa namna gani kwa sababu pia vitu vimekuwa hivi vingi sana ambavyo vina trend alafu pia pale TZ wage wanapenda visa sana so atuelewi for you Melissa kama nakuuliza unaona kweli ni kiki ama ni trend kuna unaona kama kuna zawekano wa ngoma ya Harmonize na Vivani Boy ama unaonaje inaweza kuwa kiki ile aha kwa bila wasanii tumewazoea na hizi kiki kila mara aha na ringtone pia si unaona ringtone pia akasema karestio alafu katoa ile ngoma yake ile yesiko nikakwambia hata lakini mimi hata ringtone nimemzoea siku hizi umemzoea unamzoea na vituko vyake kabisa wajua alisema kizungu chake waga kina maa kimeuma nje si kimeuma nje waga kiko poa ile kizungu hapana mbona unakataa kizungu cha msanii na msanii kizungu kimeuma nje lakini mimi huona ni kama huwa anapost tu ile anakiweka hivyo yeye a trend maybe ndio ndio apata kitu cha kuongea cha kuzungumzia mimi huona anajua kuandika kizungu yule kama Ramtez mimi najua kuandika hicho kizungu hiyo kizungu siwezi andika mbona yeye andiki hicho kizungu labda akona reason akona reason mimi nashuku yule mwanaume anajua kizungu kwa hivyo kile kizungu anachokiandika pale kwenye social media nita kutaka tu watu wa comment ama or something I don't know. Okay, lakini ukiangalia pia kwenye ulingo wa ngoma za ringtone amepiga collaboration mingi right now kwenye industry ambayo amesema yeye ndio chairman unanielewa lakini sasa nikana kwamba squeeze ni kama watu we are not too much onto the entertainment side ambao tutakuja kuongelea next weekend hiyo topic so tuambie kama ushape face kitu kama hichi kwenye maisha ikarafiki kuna battle ambao pia anapigana alafu pia kwa sec na yeye unanielewa ingia upande ukamsupport hata haikuhusu lakini wewe vichwa mikono ndani mapua macho miguu yote na mdomo kuna watu wanapenda kuingilia vita ambavyo si vyao unaingilia unajua nini usimfanyie hivi wewe fanya hivi na hivi unajua na insight so kama usipitia kitu kama hicho pia tueleze ndio tuweke sawa kabisa make sure nazidi kusema nilikwambia this show mtu wangu leo we wanna do more of dancing Nimemwona hapa hivi host wangu mkuu kiongozi amepiga dance pale katika ile ngoma ya Waikoko. Ndio hivyo ile ngoma. Anakinengwa dikini pale. Unajua hii dunia unaambiwa mechi unajipa raha. Wewe una enjoy. Mimi mwenzako ni nketi pale kwenye kitchen najionea makuu. Unajua mimi ninapenda kujibamba kwa sababu nini? Unaambiwa maisha ni fupi. So ukipata chance ukisikia unajua kuna meme fulani ambayo nilikuwa nimeiba. Nitakuwa naika kwenye status utaiangalia. Kuna yani kuna kangoma fulani waga kakichezwa hivyo unasikia kangoma lazima niinuke haka. Unajua sometimes hata huwa bi mkubwa anashangaa sana. Kwa sababu waga mimi kama kangoma fulani napiga hivi na hata hiyo volume usitoe hapo. Usiguse hapo. Hiyo volume acha imenteni hapo. Kwanza kuna ngoma ile time nani ngoma imetoka ya Nademo Kami ile dozele ile. Ngoma tari sana danger ile. Ni hata ningetaka sana utupresie pale. Nitaiweka kwenye playlist ile. So ngoma iko kali ni vizuri pia ukabanjoka. Alafu pia unasikia. Unajua muziki ni kama ka spirit fulani. Kama unapenda muziki na unawenzi, unajua mimi kama mimi muziki nimeanza kupenda toka kitangia kitambo. Kama tena nimeanza kuimba huko 80. Wewe 80 ulikuwa wapi 1998 huko ulikuwa? Nimeanza hiyo time back in days. Sasa hujafika hiyo miaka. Mimi nilikuwa huko hiyo time. Nilikwambia last time kwenye show Kilundizi nilifanya naye show Seashells back in days huko ilikuwa ni miaka huko ya 90. Kivi nafanya miaka ya 90 wewe ulikuwa unazaliwa miaka hata 2020. 90 mimi nilikuwa napiga show hiyo. Nilikuwa napiga so muziki umekuwa ndani yangu alafu mimi ni muziki. Unaelewa? You can check him most of the days mimi nakuwa niko headphones. Nakuona sio kuna pale kitabu ni kabla sijakujua. Aha. Ulikuwa unavaa lile koti lako refu. Tia zile headphones. Ndio hivyo. Na hoodie mimi kwa jina lako Ramtez. Ndio hivyo manzee. Piga look pale hata unitambui pale kwa street. Wajua pale street, tukao pale kwenye street huaga wewe sijua mtu. Kwa sababu kule kunapita watu wengi sana. Ungenijua. Watu hupita wengi pale sana kwenye street.
So unajua kujua mtu kukagua mtu ama uende ukasema ah Melissa ndio huyo alafu kashapotea kwenye jada tavi nikaribia kona kule. Uwezi sasa kumfuata huko kazi, unanielewa? So issues kama hizo tokeaga. Lakini kwenye pale street uoga tukopoa. Tunapiga kazi fresh ndipo mchele wangu mimi na dada zangu. Ndio hivyo. Lazima tatizo tumalize. Tunapata mshahara mwingi na peleka bibi kubwa. Ndio anapeleka Dubai. Tutoka Dubai. Wajua Melissa anaigiza maisha yako kwenye studio. Ati basi ni namkiona. Ndio hivyo. Wajua acha nikwambie. Hii dunia tukiachana na mambo mengi ya dunia, unaambiwa make sure unajienjoy that short period uko nayo. Kama Melissa fun as much as possible. Sasa ukishinda loto hivi ama ukashinda hela ama mtu katuma akakutumia hela mzuri sana, ni vizuri hata kama mtu wangu unajichukia vipi, hata nunua pilau ule, jitengeneze, kwa sababu hakuna mtu atakaye kupenda zidi ya vile unavyojipenda. Kwa sababu mtu mwenye ako next to your love ni Mungu pekee. Asikudanganye mtu. Asikwambie mrafu mamu. Ndio nakupenda. Watu badilika. Hayo hata wazazi badilika. Marafiki badilika. Wako badilika. Marafiki badilika. Lakini jipende wewe mwenyewe. Kwa sababu unajua wewe mwenyewe ndio unajielewa. Imagine wewe mwenyewe ndio unajua tu ni nani, nina pimbo la hapa hivi, nina kutu wapi. Yaani unaona unajielewa tu. Wewe mwenyewe ndio unajielewa. Unajua kuna vitu vingine ambavyo wewe unajielewa vya kwa tozi mwambia mtu. Basi. So very true, very important. Ndio nakwambia sasa make sure unajipenda, unajienzi, una enjoy tu. Alafu maisha yanakaa poa. Kabisa kama ndo kwenye topic yetu make sure pia unatuambia, tunategemea pia mambo itakuwa fresh kwa sababu sio wala pita comments zako pale hivyo kwenye Facebook yangu. Natumia Gaton Radio. Alafu kwenye nambari yetu ya simu 0796765052. Kabisa, ili kama ndo tunakaa mkuja tunaingia naye ngoma yake Nadia Mukami Dozele. Make sure na stick around because we gonna do this, unajua. So make sure unakamata kijiko kama kabisa, kuna mtungi pale hivyo mtungo kwenye single room, kamata mtungi. Watu ambao wanaishi kwenye self contained pia kamata pale hivyo tap ya maji kwenye sink. Make sure unabanjuka na ngoma, unanielewa? Today we gonna do more of entertainment music like nobody. Alafu nataka tukusanya wanaotishi nao mjini. Kama ni ex wako, nimekwambia kama umeacha asubuhi bado hujakuwa ex. Ex anajikuanga muda. Anachukua muda. Nobody can fix things. Hapana, una fix nini? Kama umeacha, acha mambo ya kufix fix. Acha achika, piga sherehe. Usipige sherehe haraka. Ukipiga sherehe na kukosa adabu, utafanya mambo mengine ya ujinga. Usisikize na mtezo. Cheki. Kizaji, ukiwachwa, usikuje kutuhubiria pale kwenye WhatsApp. Piga sherehe. Umenikumbusha watu ambao wanapenda kuona kwenye status mtu anaposti leo ati God is on my side. Alafu ukimuuliza kwenye maisha yako unajua jamaa kaacha jana huyo. Sasa hii kaza God on my side maanisha watu wameniacha, niko God on my side. Asikudanganye mtu. Acha nikwambie, ukiachwa piga sherehe. Mambo ya kutuhubiria pale sijui ni nini, hatutaki sisi. Piga sherehe, songa mbele. Mimi ukijaribu kutuhubiria kwenye WhatsApp sita zime na reply. Na kumekuaje lakini? Alafu wewe unapenda kugreat tiki ama kublue tiki. Au kublue tiki na voice call. Anakuuliza nini? Ni nini? Ambia bogi tukusaidie. Kwa sababu watu ni wengi huko nje warembo wazuri. Shida ni kupata yule tu mmoja tu na unamwenzi anakupenda genuine. Squeeze kama una kamkunje, una kahela. Naambia wadau tangurapres a fall in love. Sisi tutangoni fall in love. Mimi nimekuwa niko in love kutoka zamani mimi. Kuna kipindi pale ulikuwa peke yako. Kipindi gani? Wewe ulisema ni jalili. Kipindi kipi la jeni? Mimi si mimi na yeye tunakijua. Ni pale ambapo ulikuwa unasema mimi sina mpenzi. Wajua maisha mapenzi ni tofauti, unanielewa? Unaweza kwenda niko single tu hata sasa hivi. Naweza kwenda niko single tu naweze. Mwenye uko very happy, very maintained, una stress. Unajua kusema hivyo mtu akisikiza atanifanya kana kwamba nikuulize, nikana kwamba bwana wakati nilikuwa sina mpenzi nilikuwa mchafu wewe. Ulikuwa umekasirika kasirika, una ufurahi. Ebulu mbasi takuja kuangalia kwenye microphone atuambia ukweli. Kwa sababu mimi nimekuwa tu niko happy always. Always been niko happy kabisa. Lakini hivi juzi umekuwa happy sana. Ni kwa sababu mimi na yani ni kwa sababu yani si kwa sababu ya kitu kingine. Ni kwa sababu ya rehema za Mwenyezi Mungu. Ni rehema za Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anayenipenda sana hii ulimwengu kushinda Mwenyezi Mungu. Na kuna mtu anayekupenda sana huu ulimwengu kushinda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni anakuelewa tu. Inafika principle na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, nimeachwa. Kwa sababu mtu anakuelewa mashida yako. Ukituambia sisi waga tunacheka, tazaya kibelembele yake huyo, si aliachwa kibelembele. Kibelembele, si ana hela kibelembele. Lakini kama Mwenyezi Mungu hatakujaji. Mwenyezi Mungu anakusikiza. Alafu anakupatia matakwa ya moyo wako.
pole pole taratibu, hamna pressure. Eh, alafu tena kwenye dunia unakuwa content na kile ulichonacho. Kama shilingi 10 unaacha na shilingi 10. Eh, ndio maana mimi maisha yangu naona mimi sometimes mimi nakuwa na cheka. Sometimes mtu akinipigia simu mimi niko na cheka tu. Hata sometimes mtu ananishangaa. Ah, mtu anapenda kucheka na niko serious. Unajua kuna siku nilitoa kazi fulani, mtu akaniona mimi nacheka sana. Ah, mimi lazima niko happy. Kama tunapea kazi juu mimi niko happy, no problem. Mimi napenda kucheka sana. Napenda mazingira ya furaha. Eh, kwa sababu mimi na mamangu kuna ile bond. Unajua sasa mimi ni kama fotokopia mama yangu mwanzo. Eh, so huaga ninapenda kucheka kwa kama mazingira yenye furaha. Bas. Eh, kama mapenzi yanakwenda poa ni furaha. Kama yani maisha yanakwenda poa ni furaha. Ni kama show inakwenda miti ni furaha. Ndio hivyo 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 kama supu ya kitenesi. Eh, mashamsham tu hivyo. Utamu tu. Ni kama zile tenda ambazo nasubiria kuletwa na mpenziwe. Hizo mtarajiwa wako mwamu wako. Mpenzi mgani? Mbona unajua kuna mpenzi mtarajiwa. Kuna mtu mwenye anasumbua kwenye WhatsApp, kuna mwenye anasumbua kwenye Facebook, kuna time SMS. Mtu ambaye unashinda na kusumbua sumbua, sisi mchukue tu. For the time being akae kwenye mkoba tu. Eh, wacha kusimali. Hata kama umesimali mmoja ndio huyo. Eh. Eh, unyamba na sumbua sumbua kwenye DM kila time hi, shime imekuaje? Muone umeshindaje? Huyo kama ni muangalie sana. Ndio hivyo. Wewe ndio uliniambia last show. When you fail to talk to your girlfriend, someone else will. Yeah. Sasa na nimekuambia pia wewe mtu ambaye anasumbua. Kuna kama mtu ambaye anashinda kila time, "Ai pop up. Ai pop up." Ah, mambo hata na kitu kukwambia. Mambo poa. Oh, I just wanted to know kwaje. Siti, I just wanted to know anakuenzi. Anakumindi. Nitaangalia acha kuinzi. Eh, hey, angalia anakapo. Kabisa guys, we are coming back tonight on Link Up after this round. Tuzile kwa super kid. Atunakuja naye dozele ya Kenadia Mukami. Make sure you stick around. Unga bad rubber. This is how we're gonna do. Take it out, my selector, from the top, you know?